mara nyingine tena Pemba Production wakishirikiana na CK Production kutoka Kenya wanakuleteeni filamu ya mpya iliyopewa jina la 12 Hours. Kushtuka tu nikamtuza babako hayupo kitandani, nikatoka nje tayari wachawi wamesha mzunguka shambani. Ndio king of the kings. Tutafanya kila juhudi tunavyoweza watu tuwaue, lazima tuwamalize. Nawezaje kuishi kwenye mji huu bila kuvaa kitu kama hichi? Kutana na wasanii wako mahariri waliobobea katika filamu hii. Janton Mwamboga. Alafu hapa ni wapi hapo uliponileta bibi? Justin Katana. Eddie Toes. Yule bana, na mwenzetu nituambie bana, yuu tukaa hivi, sangalia mateso gani tunapata. Bila kusahau wasanii wako kutoka Pemba. Ahmed Haj. Martin, hivi wewe huogopi kifo? Mwana mkuu Kombo. Wazee wangu, majini wote wakubwa wadogo. Hamis Omar. Ibrahim Shamata. Haj Ali. Asha Nondo. Halima Tol. Usikose kufuatilia filamu hii ambayo itakuwa sokoni hivi karibuni. Sanasi ya Majungu. Babu, usikose hii ni bonge la filamu.